amani na mikumbo katika maisha. Wapo wale waliopotelewa na wapendwa wao, lakini wapo wale wanaohisi labda Mungu hajibu maombi yao. Neno la Mungu ni faraja, ili hali ukiwa unapitia katika nyakati hizi ngumu za shida, tabu, mihangaiko na kukata tamaa. Mwinjili Marko sura ya 10 aya 49 mpaka 52 ana haya ya kusema nawe. Jipe moyo, inuka Yesu anakuita. Jipe moyo, inuka Yesu.
sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Nami nipo pamoja nanyi siku zote. Naam, mpaka mwisho wa nyakati.